Bagosiga Pondu Gaborit, in Kibiburik, Chiboy Imani, Kogagumange, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Agamach pick up Imani Gustoige, Kambagosi Chantan in Mogole, Mawagi Borange Band up tying, Gasatanig Borange in Connie Tap Kaya, in the Gamagolig Muchki Borange, a mate number Malik, Agabit Taps upon Wick, in Casatanigi Muchkumange, Ranigosul Dine, Bonwick Chibo, or it. Vile mheshimiwa amesema hapa kwamba tunataka Kenya ambayo inajumuisha watu wote, tafadhali tusiondoke kwa barabara hiyo. Tujenge taifa ambalo linashikanisha kila mtu, pembe zote za taifa letu ziwe kitu kimoja, kwa sababu hatutaki tuwe na fujo. Mheshimiwa Rais amezima mambo mengi katika sehemu zingine, na pia anahitajika hapa. Na kule kwingine, kuna watu wanafikiri ni mchezo. Hata juzi niliona kwa mtandao, wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi, ambayo ndio sasa serikali mzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya kimombo. Labda wengine wameona hiyo. Mimi nataka niwaambie, sisi tuheshimu demokrasia. Askari wetu wa majeshi wanajua kazi yao, na sisi tunataka vile katiba yetu inasema, tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia, tusitumie njia za mkato ama za uongo.